Leo hata sitasema munipe wiper, kuna shida. Si kuna shida? Poleni sana. Mungu yu hai na anaona shida ambayo imekumba nchi hii. Tumekuja kando na kuwapa pole, tukumbushane sisi ni kina nani, tumetoka wapi. Kumbukeni mwaka moja uliopita, nyinyi na Wakenya wenzenu kutoka kila mahali tulifanya maandamano kwa sababu ya gharama mbaya na kubwa ya maisha. Mwakumbuka? Hawa jamaa wanasema maisha yamekuwa mazuri. Maisha mazuri ndio haya kuzambwa na maji. Kwa hivyo lazima tukumbuke wale watu wetu ambao waliuawa wakati wa maandamano. Na ndugu Raila akaniuliza, na wale upande ule mwingine Kimani Ichung'wah, tuketi tuongee juu ya mambo hayo. Mwaka moja baadaye hakuna kitu ambacho kimefanyika. Naungana na ndugu Kioni kusema kweli hao watu ni disaster. Yaani janga, sema janga. Serikali ya janga hii. Sasa tunaomba Mwenyezi Mungu, watu wetu wako Mombasa, inasemekana kuna cyclone inatoka bara Hindi na kuna upepo mkubwa zaidi wakati huu kwa upande wa Mombasa. Hatutaki tusikie hakuna jambo ambalo wamefanya kusaidia watu ambao pengine wanaweza kuaradhika na kufanya kuwa na shida kwa sababu ya janga hili. Kumbukeni, hawa jamaa waliita mkutano wa Afrika nzima, wakazungumza hapa Nairobi juu ya climate change. Wiki moja kabla ya mkutano alikuwa amesema wamepeana lessons yote, miti katwe, na huko anasema tupande miti. Wakafungua kila mtu akitaka kuharibu msitu ako na leseni. Sasa Senator Sifuna ni senator wa ajabu. Ameuliza wanataka sasa watu wahame waende kwa mlima sababu mvua bado inaendelea. Wanataka watu wa Ruben waende Ngong Hills. Nyinyi mko tayari kuelekea Ngong? Unajua Ngong wakati mwingine watu wakipeleka huko mambo yanaenda mbaya. Na huko ni Kajiado. Sasa watu watahama wapi? Lazima watu wasaidiwe hapa mahala walipo. Wangapi wanakubali hiyo ndio lazima ifanyike? Na ndio tukaja. Mimi nataka niseme hii. Bunge mlifanya maajabu jana, ndugu Andaye na timu yako, na hata Wakenya kwanza wengine ambao wanajua wakulima ambao wanatarajia mvua hii angalau wasaidie, wameuziwa mbolea gush. Hakuna mbolea, inasemekana ingine ni mafi ya punda. Sasa kumbukeni baba alikuwa anasema punda amechoka. Sasa ile mafi ya punda ndio anaenda wanaletea wananchi kama mbolea. Mambo yatawezekana kweli? Sasa huyu jamaa Linturi, yeye tunasikia kwa mafichoni anajificha. Mtu Azimio kama gavana wa area miaka 10 iliyopita wanaenda wanapekua mambo ambayo mashtaki hayafai, wanampeleka mahakama. Sasa hao wenyewe Linturi, if you want to survive, fichua wale wote ambao unawajua wameuzia wananchi mbolea fake, ama sivyo ukipigwa kalamu utaenda nyumbani kiholela vibaya sana. Mjue ni serikali ya wafisadi, na kwa hivyo ufisadi huu unaandamana na vile hali nduni hii. Sasa juzi walienda wakabomolea watu manyumba Mavoko. Jana mafuriko haya, vijana watu 9 walikuwa wamekwama kwa Athi River upo upande wa huko chini Kangundo, wakachukuliwa kule na mahelikopta. Janga hili bado linaendelea, na naomba tena washungulie hiyo maneno. Tunaomba Mungu hiyo landfall ya hiyo inaitwa Hadia cyclone isije kaumiza watu wetu wa pwani. Inasemekana pwani yote hiyo Indian Ocean kutoka Mozambique mpaka Somalia
huenda wakawa na shida kubwa sana. Hili ni janga la climate change, mabadiliko ya hali ya hewa duniani, na nchi ambayo haiwezi kujiandaa kama hii ya Kenya Kwanza ni nchi ambayo haijui wananchi wanaweza kufanya kitu gani. Tunaona wamesema sasa shule hazitafunguliwa mpaka hawajui lini. Wametuma habari sahihi, wasema hatafungua shule, hawajui mpaka lini. Ikiwa ni hivyo ni basi, lakini wasitume hiyo habari at midnight. Leo wametuma saa afadhali kidogo ili wazazi wajiandae, lakini wajue they remain culpable. Ili hasara wananchi wa Kenya walipata kusafirisha watoto usiku, na usiku wa manane wasema hakuna shule kesho, ilikuwa ni aibu. Kwa hivyo naomba tu kitu kimoja, tukubaliane kwamba hatutalala. Mheshimiwa Kajang aliyelala, senata wetu, Mungu ailaze roho yake vyema, alikuwa anasema bado ni mapambano. Wangapi wanaona bado tuko katika ile mapambano? Wangapi hawa? Kwa sababu hawa watu wetu tukawakalia, tukawacha wakae pale, wazidi kuongeza ushuru na kusema ati shule, nyumba ambayo Uhuru Kenyatta alianzisha ni wao. Hii yao wanatoa ushuru leo, kesho, ushuru kila mahali, na hizo nyumba kwa kingine wanabomoa, na kule kwingine wanabomoa manyumba. Kwa hivyo lazima tuwashike kabisa, tuwashike koo mpaka wajue kwamba wananchi wa Kenya wako na haki, kila mwananchi kuishi mahali ambapo anaita ni kwa katika mazingira yaliyo safi. Kwa hivyo leo tumekuja tu kuambieni pole, na mimi nakumbuka 1 year ago ndio mimi nimekuja kama Buffalo Soldier. Mimi nimekuja kwa kumbusheni kwamba wale watu wetu hawakufa bure, na bado watu wanakufa 200 Mai, hata wengine bado wanazikwa kwa sababu ya janga la hiyo damu, bado hawajajulikana. Kwa hivyo lazima tujikakamue, na acha niite rafiki yangu, ndugu yetu ambaye anatafuta kitu cha Afrika lakini baba aendi. Si namna hiyo? Hata kama akiwa AU bado hako kwa Ruben. Wakijaribu kubomoa Ruben hapa, mtaona baba kesho. Si namna hiyo? Wakijaribu kubomoa Ruben, wataona Kalonzo kesho. Kwa hivyo karibu sana, changilieni, baba amekuja na tunatapona. Asante.